Umejisajili na Wasafi Bet, ni rahisi sana kujisajili. Chukua smartphone yako, enda kwa browser, andika www.wasafibet.co.tz. Kisha, bonyeza kwenye kitufe kilichoandikwa jisajili chenye rangi ya manjano. Weka namba yako ya simu, eka neno lako la siri, kisha thibitisha neno lako la siri. Bas, ushajisajili. Ni rahisi sio? Jisajili leo, ushinde. Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Vigezo na masharti kuzingatiwa.